Lakini mimi sije kusikia kama wamewahi kuitrafiana na shemeji. Siku zote hizi wakati mwingine mienda hapa napiga msosi na lakini shemeji mnakuta ni mtu wa kucheka tu, hajawahi kuniambia chochote. Labda imewahi kutokea siku moja labda amempiga. Eh? Wangu mimi ninavyojua, hajawahi kumpiga, hajawahi kufanya nini. Na tatizo lenyewe watu hatulijui.